Kabla hiyo 1898 mikataba yake toka hapo karne ya tisa kwamba Latham ni sehemu ya Zanzibar walianza kukubali nchi za Ulaya. 1846 kampuni moja ya Kiingereza Cogan and Henderson walitaka kwenda kuchukua sabadi pale Latham, wakaja Zanzibar hapo kwa baruhusa na wakapewa ruhusa. Alafu baada ya miaka kumi hivi kampuni nyingine ya Kifaransa imekuja vile vile kaomba ruhusa kuchukua. Kwa hivyo walikuwa hizi nchi walikuwa washatambua kwamba hizi ni sehemu za Zanzibar mpaka. Halafu ya pili ni hivi karibuni, na hii zaidi ni kutama kwamba Zanzibar iwe na msimamo mmoja, na tunayo msimamo mmoja na tushikilia hapo. Kwa mimi nakumbuka katika 1990s nafikiri wakati wa Suriname aliwapeleka watu kwenda kujenga mnara kule, na picha ya hilo mnara naikumbuka mpaka leo. Ilikuwa si kubwa sana, ya juu kwenda juu sana, na shape yake kama pyramid lakini juu flat. Ilijengwa hilo mnara, na leo kanaambia ni mwandishi mmoja wa habari kwamba yuko mtu hapa Zanzibar alikuwa anakwenda kule wakati wanajenga pale. Kwa hivyo inaweza kuwa sasa hii. Kwa hivyo sio swala la upinzani au CCM. Hii sakati ya CCM ilikuweza kudai kwenda kutia hilo mnara pale na kuhakikisha kwamba hilo limemaliza Zanzibar. Na hivi karibuni katika 1990s vile vile wakati wa Suriname kaja kampuni kutoka Mauritius kutaka kuzamia meli ya zamani iliyozama kule kule Latham, wakaja Zanzibar kuomba ruhusa na wakapewa ruhusa, wakazamia kule, hawakupata kitu kule kwa sababu wakati wa meli ilikuwa wanatafuta fedha ya zamani ile ya Kiportugizi. Wakamalisikia hapa yani chumbe ile ndio wakafanya hivyo, lakini kule waliomba ruhusa. Na nakumbuka mimi wakati ule waziri alikuwa anahusika alikuwa nani Mheshimiwa Shamu. Kwa hivyo kuna continuous claim ya Zanzibar iliyokuwa imekubalika mpaka 1990s na hivi karibuni. Kwa hivyo nafikiri msimamo wetu nafikiri iwe hapa.